Genzi kwenye Jobsoft Solutions na pia vile vile pia mwanzilishi wa Soma Smart. Karibu sana kwenye studio. Shukrani. Mambo vipi? Safi kabisa. Labda wewe. Mzuko unakupelekaje? Utaweza kweli? Karibu sana lakini. Nashukuru sana kwa kilevu. Kwa msikilizaji ambaye anakusikia kwa mara ya kwanza, anasema, Joseph Chacha, sio ndo nani huyo? Kwa maneno mawili matatu unaweza kujitambulisha kama nani na unafanya kazi ipi? Joseph ni mzaliwa kutoka sehemu ndogo, sehemu moja kule Migori County inaitwa Kuria. Wengi wanasema kwamba tuko wachache, lakini naweza kuhakikisha kwamba sasa hivi tumekuwa wengi mno. Tumetia bidii mno. Ni baba, ni mume, na ni kijana ambaye alilelewa kwenye mazingira duni kiasi wakati fulani. Hata wakati huu mnapompa hiyo title ya CEO, ni title tu, lakini Joseph ni Joseph. Mwana teknolojia, katika bahari ya teknolojia ndio tumejirusha. Na kampuni yako yenyewe inahusika na nini haswa? So kampuni yangu inaitwa Jobsoft Solutions Limited. Mimi ni mmoja wa directors wa hiyo kampuni. Yes. Tunahusika sana sana na kutengeneza kitu inaitwa softwares pamoja na hardwares. Softwares katika teknolojia inakata katika mambo ya simu, what we call apps, vile vile katika web, pamoja na systems ambazo zinatumika kurahisisha kazi maishani mwetu. So jukumu lako kama CEO wa haswa ni jukumu kama yapi ambayo unajihusisha nayo, kabla sasa tumjue vizuri Joseph huyo kutokea maeneo ya Migori? Kabla hata kuwa CEO, safari imekuwa refu kiasi. Nilianza kama kijana mdogo ambaye anajifunza jinsi ya kuweza kutengeneza websites, kutengeneza systems. Yes. Kutumia kitu ambayo inaitwa katika ile taaluma mnaita programming. So nilianza programming nikiwa bado kijana barubaru. Hapo mwaka wa 2003 ndipo nilianza, 2002 hasa ndipo nilianza kuprogram. Nikaprogram pole pole nikiwa ninafanyia watu kadhaa website zao, systems za human resource, zile za payroll na kadhalika. Yes. Una program baada ya kwenda shuleni ama uko kabla watu hujaenda kusomea chuo? Niko chuo wakati huo. Namalizia chuo na hatimaye pole pole nikaja nikawa gwiji kabisa katika programming. Na nikajipata nikiwa nimeandikwa kazi na watu, you know, makampuni kadhaa hapa mjini Nairobi. Okay. Na hatimaye kufikia mwaka wa 2006, sababu nilikuwa na lengo fulani, na ule mwito wa kutaka kufanya kitu kivyangu, nilianzisha kampuni ya Jobsoft Solutions Limited. Mwaka wa 2006. All right. That is when Jobsoft began. Okay. Tuzungumzie Joseph Chacha ambaye ametokea pale maeneo ya Migori. Mtaa gani? Village inaitwaje? Mzaliwa wa sehemu inaitwa Kuria. Kehancha ndio town kuu. Na tuko katika county ya Migori. Okay. Ila nilipokuwa mdogo nilisomea sehemu moja inaitwa Awendo. So ni primary. Huko ndipo pale ndipo nilipoanzia shule yangu. Okay. Na pale pale ndipo pia nilipokulia mpaka nikaweza kwenda katika chuo cha upili, ambacho nilienda sehemu inaitwa Kanga High School. Mazingira ya nyumbani yako vipi saa zile ambapo wewe umejikuta kwenye familia ya Mr. Chacha? Kwanza kabisa ni vyema niwafahamishe kwamba mimi ndio kijana wa kwanza. Okay. Katika familia. Na watoto wangapi? Watoto sita. Na kama kijana wa kwanza, kuna matumaini sana ambao wazazi wanakuwa nayo kwako. Kweli. Na wale wadogo wako pia wanakuwa na matumaini na kukuangazia sana, sababu ukitenda maovu, nao vile vile hawatakuwa na ile excuse ya kusema kwamba mbona, you know, kaka yetu mkubwa mwenye anayatenda. Kwa hivyo nilikuwa na jukumu mzito sana kwenye bega la kuweza kukua kijana mzuri. Lakini la muhimu ni kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sikuwa mfano mbaya maishani hata nilipokuwa nakuwa, kwa wale wadogo wangu.
Okay. So nilikuwa nakuuliza mazingira yalikuwa vipi? Ni mazingira duni, ni mazingira ya kujiweza ama hapo middle class pale? Mazingira kwa kweli hayakuwa mazingira mazuri. Wende vile nilivyosema singependa sana kuyaongelea mazingira. Kwa vipi jamani? Kwaje bro? Yale mazingira hayakuwa mazingira mazuri. Yalikuwa mazingira ya duni kwa kweli. Lakini kama mtoto kawaida, tulifanya shughuli za nyumbani za kawaida, za kupiga deki, kusomba maji kutoka mtoni, kufua nguo, kulima pale kidogo kashamba kadogo na kadhalika. Lakini nakueleza kwamba mazingira ambayo niliokuwemo pale tulipokuwa tukiwa ni Mungu tu bana. Kwa sababu pili pia nawashukuru sana wazazi wangu. Manake walikuwa wanahakikisha kwamba inapotimia Jumamosi saa 12 za asubuhi ama saa 1 tumeshajiandaa kwa ajili ya kwenda kanisani. Kwa hivyo tofauti na yale mazingira ambayo tulikuwa tunaishi ambayo ilikuwa rahisi sana kuangukiamo, ile yale mazingira ambayo yalikuwa ya vijana wanatenda maovu na kufanya kila aina kutumia madawa na vitu kama hivyo, sisi tuliweza kujitoa mmo kwa sababu ya zile kuzingatia mazingatio ambayo wazazi wetu walikuwa nao. So unasema dini ambayo wazazi wako walikuintroduce ndio ilikusaidia wewe na familia yetu ndugu zako wale? Dini ilisaidia sana sana. Seventh day yenyewe pale. Seventh day sisi. Okay, all right. So wakati ambapo unakuwa katika mazingira haya ambayo si vile ya kutia moyo sana, kitu gani ambacho kinakupatia motisha wa maisha kwamba siku moja one day nini ilikuwa inakupatia motisha? Mwende nakwambia kwamba ni wengi sana walikuwa wanasema kwamba sisi tunapokuwa kazi yetu itakuwa labda ni kusukuma mikokoteni tu ama kufanya kazi za kirejareja pale kijijini, lakini Mwenyezi Mungu pia na yake. Wengi sana walikuwa wanasema kwamba watoto wanapokuwa ni nini wanachoweza kukifanya, lakini uweze kujua kwamba ni nini Mungu anacho kupangia maishani mwako. Tungama mama shako ya shule alikuwa maisha aina gani? Mtoto ambaye anashika sana bas. Nilikuwa najaribu. Manake nikiwa shule ya chekechea hadi nikamaliza darasa la 8, kipindi hicho tunafanya darasa la 8. Nilikuwa kati ya wanafunzi bora kila mara, na kuwa mwanafunzi bora ilibidi niwe na discipline, ndio maana ilinisaidia. Na hata hiyo shule ya upili nilipoenda, shule ya upili ambayo ninayosema ni shule ya upili ambayo inajulikana sana maeneo ya Migori County, mmoja kati ya shule bora huko chini. Inaitwaje? Inaitwa Kanga High School. Okay. For the boys. All right. What was your dream? Because I'm imagining, unajua ICT looks very fancy to some people, you know. So, teknolojia ni na nini kule mashambani, ilikuwa tayari hiyo ndio ndoto yako ama ulikuwa na kitu kingine kwenye akili? Never. Kwanza hiyo teknolojia ni ndoto tu ambayo ilikuja baadaye, baada nimeshamaliza kidato cha 4. Kwa kweli sikukuwa nimekuwa exposed in any way, so sikuwa na ndoto kwamba ningeweza kufanya kitu chochote cha maana maishani. Kwa sababu nilipokuwa nakuwa, watu ambao nilikuwa ninaona sana sana walikuwa mechanics. Kwa hivyo pale ndoto ambao ungeweza jihusisha nayo kwa kirahisi sana sana ingekuwa kuwa mechanic, ama walimu ambao wanakufunza shuleni. Lakini ndoto ya kuweza kuwa hata rubani, ukisikia kwamba rubani anahitaji kwenda nchi za ngambo ama anahitaji kuwa kwenye ndege, it was very far-fetched. Far-fetched. Too much far-fetched. Yeah, mechanic ni ya kwanza. Sijaisikia. Ndoto mechanic. Lakini ndo mazingira. Tunaendelea kuwa inspired na mgeni wetu kwenye studio, bwana Joseph Chacha, ambaye ni CEO na vile vile ni founder pia wa app yake ambayo ameanzisha mwaka jana ndipo tumeweza kuingia sokoni. Lakini haswa tulianza mwaka wa 2018. All right. So much smart. All right. We just talk about it shortly. But before that, kwa tuzungumzie kuhusiana na maisha yako. Tukaingia pale Kanga High School pale. Unasema kuwa na ndoto specific. Lakini ile kitu ilikuwa karibu ni mekanika, ni mwalimu. Sasa university imeingia wapi? Saa ngapi? Baada ya kumaliza Kanga, tulipata fursa ya kuweza kufanya kitu inaitwa interview Strathmore College, ambapo tulienda. Nilienda college ya Strathmore,
na nikiwa na marafiki zangu wengine tukitumia yale matokeo ambayo tulikuwa tumepata kwenye mock. Kisha bahati ikawa nzuri, tukawa admitted baada ya kufanya interviews, na pale ndipo nilipona na nikakaa mbele ya kompyuta mara yangu maishani mara ya kwanza. Na wasikizaji, siwezi nikaogopa kusema kwamba wakati mwalimu alipouliza wale ambao hawakuwa wameona ama kuketi mbele ya kompyuta katika maisha yao, nilikuwa mmoja wa wale wachache ambao walikuwa wameinua mkono wao, nikasema kweli mimi sijaiona kompyuta wala kuketi mbele ya kompyuta. This was you in form 4 ukushamaliza sasa? Nimemaliza form 4. Umemaliza form 4? Ndio. Na wakati kile kilichonipeleka kule ni kwa sababu, kumbuka vile nilivyosema, kuna mtu alitueleza kwamba kuna interviews inafanywa Strathmore na kuna mtu anaye ako tayari kusaidia wanafunzi pale. Kuna chacho umeenda haraka. Unatoka Migori saa ngapi? Ama ulikuwa na nimemaliza form 4. Baada ya kumaliza form 4, immediately tumemaliza tukaambiwa kwamba kuna interview zinaendelea Strathmore. Sio lazima usubiri matokeo yatoke. Okay. Unaweza enda na matokeo yako ya mock, na kama ulipita utapita interview, utasaidiwa na uanze masomo yako ya kompyuta pale. Okay. Did that happen? That happened. I found myself in Strathmore. Nikafanya interview, nikapita vizuri, na nikaanza kufanya sasa somo la kompyuta. Unajua ni kitu kikubwa sana kwa kijana ambaye ametoka maeneo ya yani mbali na Nairobi. This is your first time, you know, you're here. Opportunity ndio hii imeingia. Ilikuwa feeling ina gani kwako wewe? First time everything. First time kufika Nairobi, yani kupita Migori. Si. Mara kwanza kabisa kupita Migori. Mara kwanza kabisa kufika mjini. Nikawa na tishio kidogo na buildings refu refu. Nikawa na tishio kidogo na, you know, maisha ya mjini. Lakini mara kompyuta kila kitu kikawa kipya. Chongeski yako ya kwanza swatha. Si kolea ovyo hii. It's one of the best, you know. Oh, yeah. It's very, watu wengi wanakana kuna jirani wenye hali na mali. And of course a few who are, you know, got scholarships. Yeah. Kwa kweli ilikuwa ni mazingira ina gani kwa kutoka Migori mpaka pale Strath? Well, kwa kweli ni kwamba Strathmore ilikuwa sehemu nzuri mno ya kupendeza. Sikuwa nimeingia katika mazingira ambayo ninaingia ninapata choo za kuketi na vitu kama hivyo. Lakini cha msingi na cha muhimu ni kwamba pale tulipata walimu ambao walikuwa wazuri mno. Yes. Ambao walituhimiza kwamba unaweza ukawa kile unachohitaji kwa maishani mwako. Okay. Na pale kitu cha muhimu pia vile vile ni kwamba tuliambiwa, chukua muda mwingi. Kama unataka kuwa mzuri katika kompyuta, chukua muda mwingi ukiwa kwenye kompyuta. So nilikuwa ninachukua muda mwingi mno nikiketi tu kwenye kompyuta. Pale ndipo sasa nilianza, kipindi kile kulikuwa na kitu inaitwa Explorer. Hatukuwa tunatumia Internet Explorer, kulikuwa na ile inaitwa ile ya kitambo Netscape. Sijui kama kuna wale wameiona Netscape, wachana na hii Chrome unayotumia sasa hivi na Mozilla. Ilikuwa inaitwa Netscape. Ndio tulikuwa tunatumia katika kubrowse kwenye internet. Na Yahoo ndio ilikuwa the real thing. Ndio kusema. Kwa sababu kipindi hicho Gmail bado haikuwa inasikika. So pale ndipo tulipoanzia. Tulikuwa tunachukua muda mwingi sana katika kompyuta. Nikawa na practice sana kitu inaitwa programming. Na wakati ilikuwa moja somo lile ambalo nilikuwa najichukua, wakati mtihani ulipofika nilikuwa na distinction kwenye programming. Wow. Okay. So, with this mock results, ndo ulianza degree, ndo ulianza certificate, ama ulianza kusoma nini? Ndo ulianza degree. Wow. Yeah. Alright, ukachukua miaka mingapi pale kumaliza degree hapa kwa? Miaka mitatu. Mfululizo bila kusimama. Okay. Kuna kuanga na breaks in between, but there was no breaks in between. Okay. How did you get your first job? That is very interesting as well. Mm-hmm. I was actually working in a cyber. Ah! Wasi wa cyber mkwapi, sungeni. Nilijipata katika cyber. Kipindi kile, kumbuka kulikuwa na kitu kinaitwa dial up. Unaweka dial up na nini, alafu speed zilikuwa very slow. So mara mzee mmoja akaja pale anataka kutumia hiyo kompyuta, nikasogelea karibu kumsaidia. Kisha akafungua website fulani alikuwa anatengeneza, akaniuliza, hebu nipe mawazo yako hapa. Nikaangalia, alafu nikamweleza, hili ndio limefanya vizuri, lakini labda angefanya hivi, akaongeza hapa kitu fulani hivi na hivi. Na kisha ikawa namna hiyo. Kaniangalia kisha kaniambia, nakuhitaji uje kuniona sehemu fulani kesho. Okay.
na kisho nilipoenda hivyo ndivyo nilipata kazi nyingine. Sasa nikahama kutoka kwenye cyber nikaenda kukuwa system developer wa website katika kampuni nyingine. Kampuni yake sasa? Kampuni yake. Wow. Pala wasema mkitagwa msaidia watu ambaye kusaidia, angalieni vile watu wanapata kazi. Alright, kwa kazi yako kwanza ama kazi yako ambayo ushapata pesa ya chini sana, ilikuwa unalipwa pesa ngapi? Pindi hicho ni kwenye cyber, kiwa siku ikiwa nzuri nilikuwa napata shilingi 1000. Sorry, shilingi 100 za Kenya. Per day. Kazi ikiwa nzuri. Kazi ikiwa ovyo, basi hata shilingi 50 tu basi uko sawa. Wakati huo una ndoto za kuwa CEO hata wa kampuni? Hamna. What were you thinking would be your end game? Well, the truth is kwamba nilikuwa ninajua kwamba ninataka niweze kukuwa good programmer. Okay. Manake muda haukuwa mwingi, sikuchukua zaidi ya miaka 2 baada ya kuingia kule kwenye kampuni nyingine ambayo nilioingia, ambayo nimesema, nikawa tena nimejipata nimehama katika kampuni nyingine tayari. Baada ya kuingia pale niliendelea na kutia bidii katika programming, nikajipata sasa nikitengeneza systems. Na hata jinsi nilivyojipata nazarini ilikuwa in a very weird way. How was this? Maraka pale ndo umepiga miaka 9 sasa pale. Pale vile vile nilienda tu kufanya presentation ya program ambayo nilikuwa nimeidevelop ya payroll system. So nimeketi nimesimama niko na watu wengi tu hivi ninawafanyia kitu inaitwa demonstration. Na ninapomaliza hii demonstration kuna mzee mmoja ameketi katikati yao. Anauliza, hivi kijana unafanya nini sasa hivi? Namueleza mimi ninafanya kazi na kampuni fulani. Kaniambia, lakini ninaona una kipawa na ninajua kuna sehemu kuna kazi, kuna mwenye wa kazi. Na kama unaweza, nenda pale, peleka makaratasi yako kesho bila kuchelewa. Waambie umetumwa na mzee fulani. Nikapeleka makaratasi yangu pale, ukweli kulikuwa na mwenye, kuna mtu alikuwa anatoka. Yes. Nikaeka, na baada ya siku 2 nikaitwa kwenye interview, around the panel, kufanya interview na watu wengine, na nikajipata nimeajiriwa pale. Baadaye nikaja kugundua kwamba yule mzee alikuwa mmoja wa board members wa Nazari. Wow. I want us to talk about that, Many other times mimi ninakwenda sehemu ama hata I'm so sure watu wengine pia washapatana na hii experience. Unakwenda kwa sehemu, labda ni kwenye ofisi, labda ni ambapo unakuta mtu anafanya kazi. Unamhitaji akusaidie, akupatie like help and stuff. Utakuta kuna wengine yana wanajisikia ni mzigo sana. Wewe two instances, ya kwanza ni pale kwenye cyber. Mtu amekuitisha uninio, msaada, msaidia, you helped. Here we are talking about another incident in another place where you're working, a board of. Hebu zungumza na kijana ambaye labda huwa anasikia kuzembea, kama uchovu kumsaidia mtu. Umtie changamoto, ama umtie motisha. Of why it is important to be, what is this we call in English? To be like ready, to be prepared for opportunities. Mimi nasema hivi, unachokipanda ndicho unachokivuna. Hakuna hata siku moja utatarajia kuvuna mahindi kama ulipanda mihogo. Unanipata? Kwa hivyo, wema wako wenyewe utajiuza. Wakati upo kazini, popote pale ulipo, uwe bawabu, uwe yule mtu ambaye mlikuwa mnasema ako pale kwenye hoteli, mhudumu waiter, uwe waiter, unapofanya kazi yako, ifanye kwa moyo mmoja. Na kuwa na lengo la kwamba utataka kugrow utoke pale. So ukiwa pale, fanya ndio moyo wako mmoja, lakini kuwa na mikakati kwamba miaka 2-3 ijayo ungependa uwe wapi. Unanipata? So hamna ambaye ameandikiwa katika ulimwengu kwamba akahukumiwa kwamba ataishi maisha aliyopo nayo sasa hivi, maisha ni milele. I like that. Let's talk about Jocksoft Solutions sasa. Ambao ni kampuni ambayo umeanzisha wewe na watu wengine ambao sasa hivi ni CEO pale. Ulianzisha lini na ilikuwaje hiyo scenario ya kuanzisha kampuni yako? Jocksoft ilipoanza, ilianza as a sole proprietor 2006. Baadaye 2015 tukaleta other directors on board. Tuko na director anaitwa Hilda. Actually yeye ndio majority shareholder. Na ni kwa sababu mimi ni mtu wa mkono.
Kwa hivyo hilo title CEO, najua CEO ni mtu wa mkono wa run errands every day. Kuhakikisha kwamba kazi inakuja, kama mna kazi inatimizwa vizuri, and so on and so forth. Kwa mfano sasa hivi, tuna kazi zinaendelea, tuna tenders zinaendelea Kenya Power and other places. Lazima niwe pale kuhakikisha kwamba hizo kazi zinatimizwa na zinafanywa jinsi inavyotakikana. True. Okay. So, tulipoanzisha Jocksoft, tulianzisha kwa sababu tulikuwa na kipaji. Mara nyingi mimi husema kwamba kama una kipaji, si lazima usubiri kwamba utakuwa rubani ama usubiri kwamba uwe na lengo kwamba unataka kukua mtu wa you know kazi fulani. Tumia kipaji chako. Kama wewe ni mwalimu, unaweza kufanya kitu na ualimu wako. Kama wewe ni mtangazaji mzuri kama Mwende hivi pamoja na Clemo, mnaweza mkafanya kitu bado kikiwa katika hiyo hiyo line. So kipaji ni kitu ya maana sana. Watu wengi tulipokuwa tunakuwa hata sasa hivi wana hiyo dhana kwamba ninapokuwa mimi ningependa niwe polisi. Ni sawa, haina neno. Hata ukiwa polisi na unapenda ni sawa. Lakini kumbuka siku hizi kuna kitu kama artists, okay? Watu wanapokuwa wanakuwa artist, DJ hapa. That is to you. Si ana enjoy kazi yake? Ni artist. Si anatengeneza kitu? Anatengeneza pesa nyingi huyu. Kabisa. Tunamlipa? Naona. So usije na hata wazazi pale nje wamekuwa na hii dhana kwamba mtoto wangu nataka afanye kitu fulani. Fuata talent yako. Kama una talenta ambayo Mungu amekupa, ikuze na hiyo talanta itakulipa. Kwa hivyo pale tulipoona kwamba tuna talanta ya kuweza kufanya vitu za ICT, tuliamua wacha tufungue kampuni ya teknolojia, kwa sababu teknolojia tunavyoongea sasa hivi ndio kila kitu. True. Na vile tu ninavyosema huwa ninasema katika mara kwa mara ni kwamba siku hizi anayekataa teknolojia ni kama anayekataa chakula, na utajua kwamba maisha ni magumu. So teknolojia huwezi ukaitoroka and you cannot wish it away. Okay. Yes. So what